Ya moja kwa moja hapa basi bila shaka pale hadi sehemu moja upande wa Korkota. Hapa ni India shasha. Upande wa Korkota shasha. Upande wa Korkota kuruweza kukuingilia hapa basi bila shaka para kikosi fulani cha kimagaidi. Upande wa Korkota magaidi walikuingilia. Zaidi hawa ni magaidi ambao wanaongozwa hapa basi na jitu kwa jina la Seth. Walikuingilia. Cheki maneno. Wakaanza kushika watu. Wakaanza kukamata watu. Na nyakati zilikuwaga hapa basi ni nyakati mchana wawa makosa ufu. Sasa kina kabo likuletwa kufika arze na hizi walikutana na malaika fulani ambaye ni mukamba kutoka upande wa Kenya. Kabo likumukuza cheki mukamba, malaika aliruka juu ya muti design kama hiyo asanta makosa. Sasa kina makaidi wakaona wameshikwa na Holy Spirit. Cheki Mungu kujitupa juu ya muti design kama hiyo makosa ufu. Sasa malaika kuruka chini hivi magaidi walichanganyikiwa na kutoka mbio makosa. Jama wetu wakiwa wameokolewa design kama hiyo nami nikicheki picha letu the witch mwisho na kama unjisubscribe kwa channel ya DJ Tiad Kid enda pale YouTube search DJ Tiad Kid kisha uguze subscribe. Ukisha guza subscribe guza ile kengele li hapo chini. Tukutane part 3 The Witch. Mwisho.